Huko Afrika Magharibi, televisheni ya taifa ya Niger imesema kuwa wakufunzi wa kijeshi na wafanyakazi wa wizara ya ulinzi ya Urusi wamewasili nchini Niger katika kile kinachotajwa kuwa ni kujenga uhusiano wa karibu na Moscow kama yalivyo mataifa mengine jirani yanayoongozwa kwa utawala wa kijeshi. Suleiman Mwiru ana ripoti kamili. Mapema mwezi Januari, serikali ya kijeshi Niger ilikubali kuongeza ushirikiano wa kijeshi na Urusi baada ya kuwatimua wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa wakisaidia kupambana na makundi ya itikadi kali katika mataifa kadhaa ya kanda ya Sahel. Kituo cha utangazaji cha Tele Sahel kimeonyesha ndege usafiri wa Urusi ikiwasili katika uwanja wa ndege wa mjini Niamey, huku chombo hicho cha habari kikiarifu kuwa ndege hiyo iliyobeba vifaa vya kisasa vya kijeshi na wakufunzi wa kijeshi kutoka wizara ya ulinzi ya Urusi imewasili. Akizungumza baada ya kuwasili Niger, mmoja wa kufunzi wa Urusi ambaye jina lake alikufahamika amesema wako nchini humo kuimarisha uhusiano wa kijeshi. Tuko hapa kutoa mafunzo kwa jeshi la Niger kwa kutumia zana za kijeshi ambazo zimefika hapa. Ni vifaa tofauti vya taaluma za kijeshi kwa ajili ya kuimarisha taaluma za kijeshi. Tuko hapa kuendeleza ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Niger. Ripoti zinaeleza kuwa Urusi itasaidia kuweka mfumo wa ulinzi wa anga nchini Niger na kuhakikisha udhibiti kamili wa anga nchini humo. Machi 26, mkuu wa serikali ya kijeshi Niger, Generali Abdurrahman Tian, alizungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya ushirikiano wa kiusalama wa pamoja na ushirikiano wa kimkakati wa kimataifa dhidi ya vitisho vinavyoendelea kwa sasa duniani. Niger, ambayo ni moja ya nchi masikini zaidi ulimwenguni, ilikuwa mshirika mkubwa wa nchi za Magharibi katika kupambana na makundi ya waasi katika ukanda wa Sahel, lakini kwa sasa imegeukia Urusi tangu rais aliyechaguliwa alipounduliwa madarakani mwaka uliopita. Kwa sasa Niger imeungana na mataifa jirani ya Mali na Burkina Faso, ambayo pia inatawaliwa na viongozi wa kijeshi baada ya mapinduzi, kuunda kikosi cha pamoja cha kupambana na uasi muda mrefu katika ukanda huo. Kuwasili kwa wakufunzi wa Urusi kunafuatia uamuzi wa Niger katikati mwezi Machi wa kubatilisha makubaliano yake ya kijeshi na Marekani, ambayo iliruhusu Marekani kufanya kazi zake kwenye kambi zake mbili za kijeshi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kambi kubwa ya droni iliyogharimu zaidi dola milioni 100. Marekani ina takriban wanajeshi 1000 nchini Niger, ingawa kwa sasa harakati zao zimekuwa ndogo tangu ilipotokea mapinduzi na Marekani kuzuia msaada kwa serikali nje. Na sasa nchini Taiwan imesema inatarajia kuwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, anayetazamiwa kuizuru Beijing hivi karibuni, atatoa angalizo kwa China dhidi ya kukiingilia kijeshi kisiwa hicho. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa kisiwa hicho nchini Ujerumani, Shi Ye Wei, aliyeongeza kuwa Scholz tayari alishapata maeneo sahihi ya kulizungumzia swala hilo katika ziara yake iliyotangulia ya mwezi Novemba mwaka 2022. Mwenzangu Angela Mdungu na mengi zaidi. Katika mahojiano na shirika la habari la Ujerumani la DPA, mwakilishi huyo wa Taiwan nchini Ujerumani amesema kuwa licha ya kuwa kansela Olaf Scholz alilizungumzia suala hilo katika ziara yake iliyopita huko China, bado vitisho dhidi ya kisiwa hicho vimekuwa vikiongezeka tangu wakati huo. Ameongeza kuwa huenda China haikuelewa ujumbe huo, hivyo haitokuwa jambo baya kwa kansela Olaf Scholz kurudia tena kinagaubaga ujumbe wake atakapokwenda tena katika ziara yake ya siku tatu inayoanza kesho Jumamosi. Mwakilishi huyo wa Taiwan nchini Ujerumani amebainisha kuwa uvamizi unaoweza kufanywa na China unaweza kuathiri maslahi ya Ujerumani pamoja na Umoja wa Ulaya. Ameongeza kuwa kwa kuwa uchumi wa Ujerumani na Ulaya unategemea baadhi ya vipuri vya kutengenezea bidhaa kutoka Taiwan, hilo linaweza kutumiwa na China kama silaha ya kiuchumi na teknolojia. Katika mahojiano hayo, Xie Jiwei amemhimiza Scholz kuendelea kutafuta njia ya kupunguza utegemezi wa kiuchumi kwa China. Katika ziara ya siku tatu, kiongozi huyo wa Ujerumani atakutana na Rais Xi Jinping na wawakilishi wengine wa serikali ya China. Ataambatana na mawaziri wake watatu sambamba na wafanyabiashara. Taiwan imekuwa na serikali huru tangu mwaka 1949, lakini serikali ya Jamhuri ya Watu wa China inakichukulia kisiwa hicho chenye wakaazi milioni 23 kuwa sehemu ya himaya yake. China
pia imekuwa ikikataa kuwepo kwa mawasiliano yoyote rasmi ya kidiplomasia kati ya Taiwan na mataifa mengine ulimwenguni. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, kumekuwa na hofu inayoendelea kuongezeka kuwa huenda China nayo ikaivamia Taiwan. Sababu nyingine ya hofu hiyo inatokana na serikali ya China kutishia mara kwa mara kuwa itakitwaa kisiwa hicho kwa mabavu. Mwakilishi wa Taiwan nchini Ujerumani bwana Shi Jiwei ameitaka Ujerumani kupeleka wanajeshi wake katika mlango bahari ulio kati ya Taiwan na China kama zilivyofanya Marekani, Uingereza na Ufaransa. Mwezi Mei, meli ya kivita na nyingine itakayobeba mahitaji mengine zitaelekea Pasifiki kulinda maslahi ya Ujerumani katika ukanda huo pamoja na njia zake muhimu za kibiashara.